can put you in the plastiango before. Mm-hmm. I was just joking. Now I can imagine that lady's next day. Mlango ni iko hapo? Hapo na huko mbele. Pia hiyo side nyingine? Yeah. Naweza tokea huko. Pia hata kati na change sasa. Hata inaingiana na hili. Kati nitabadilisha tu saa hii. Very nice. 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 Pale imetoka? Mwisho? Wapi? Mwisho kabisa. Haijatoka? Hata freshi imeanza kuingia. Now we have to change this room. Kevin, unaonaje? Nice, eh? Exactly.